Usije ukatupita wakati ule Bwana ambapo tunatembea katika hali ya kusikiza neno lako Mungu. Tuajua kuna wakati Yesu Kristo alipeana mfano huu na ukasema ya kwamba kuna wakati neno lako liliachiliwa, lingine likaanguka kwenye miiba, lingine kwenye miaba, lingine barabarani, lakini kuna ile ilianguka kwenye ile mchanga ulio na rutuba ikaanza kuzaa. Baba Mungu, nakuomba siku ya leo utusaidie ya kwamba neno lako likaingie katika mioyo yetu, na iwe tayari tunaipokea ya kwamba ikaanze kuzaa. Fanya mioyo yetu kuwa pahali pana rutuba ambapo neno lako litaweze kukaa na liweze kuanza kuzaa katika jina la Yesu. Ninaombea kila mmoja aliye hapa ndani, watu wanaotutazama katika social media, wote ambao wako nje Bwana, kwa neno hili wakabarikiwe katika jina la Yesu. Kwa neno hili Baba wakainuliwe katika jina la Yesu. Tunakataa roho ya ignorance yote, tunaiondoa mbele zetu na tunatangaza tupokee neno lako kwa imani mchana wa leo katika jina la Yesu. Tupokee mbele zako Bwana katika jina lako takatifu. Tubariki na tuinue Bwana. Bwana, wakati utumishi wako ndugu yetu anaposimama mbele zako, ukambariki na ukamuinue. Tujue umemwandaa wakati anaachilia neno, hata ukampake na mafuta ya hali ya juu, na sibona ukatupe utulivu wako katika jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Tumie Bwana, tumie mimi. Inua mikono yako juu, tukaribishe ndugu yetu, amekuwa baraka. Tupige makofi mazuri, tupige makofi mazuri. Wewe ninakuona wewe hapa, wewe, haleluya. Let me tell you, kabla ya ndugu yetu aanze, kama sasa niwaambie heki ndugu ya mwana ya robo show, mimi siwezi toka hivyo, lazima na mimi najua, hata tunakaa na wao, hata yeye mwenyewe anajua. Mimi saa ingine nakaa chini namwambia kuna point uliguza na ilikuwa yako. Bwana asifiwe. Dina ndio yo roshio kimuire kiwogeti korogo na pasta ore nao ndo mwire kiwogeti korogo na pasta ona keno kuyoya go kiwo. Bwana asifiwe. Lakini leo mwambie pokea hii mafuta. Hallelujah. Piga makofi mengine mazuri na